TB, ana sweat akiamka kwa kitanda hivyo unaona umejichora pale kwa hiyo kitanda. Kwa hivyo ningependa kuhamasisha nikiwaambia ya kwamba vile tumesikia hizo chembe ziko katika hewa. Iwapo unakohoa, unapaswa kukohoa the right way. Kuna kitu tunaita the cough etiquette. Wengi tumezoea tunakohoa. Ndio. Wakati umekohoa hivi, jua hizo chembe zimebaki katika mkono wako. Uende usalimie mwenzako akienda tu pale dunia akienda kwa soko akutane na maandazi akule, anashikwa iwapo ulikuwa anatumia atapatwa na TB na atajiuliza alitoa wapi. Kwa hivyo nataka kuwafundisha njia mwafaka ya kukohoa. Vile tunasema ni cough etiquette. Ni kufanya hivi. Hebu tuone. That is the right coughing. Sawa? Kwa hivyo hapo unahisi ya kwamba unakohoa. Usifanye hivyo. Ukiona mwenzako utime mangia pana si hivyo ni hivi. Sawa? Ile ingine ni mambo ya ventilation. Ukiamka asubuhi, kwa maana tumekuwa tumelala hiyo hewa si nzuri katika nyumba wakati huo. Baada ya kumaliza maombi yako ya asubuhi, fungua dirisha ndiposa hewa safi ikaweze kuingia. Kuna types 3 za ventilation. Hapa kwa kanisa, kama vile mnaona, ukiwa na dirisha upande huu na dirisha upande huu mwingine, hiyo inaitwa through ventilation. That is the recommended one, through. Kwa hivyo iwapo hapa kulikuwa na hewa chafu, sasa hewa ikiingia inaipiga inatoka nje. Ile ingine ni cross ventilation. Kwa mfano pale tuko na mlango na upande huu tuko na dirisha. Kwa hivyo hiyo ikiingia hiyo tunaita cross ventilation. Hiyo pia ni recommended. Ile ambayo si recommended, iwapo hii nafasi hii pale hii ukuta hakuna dirisha, hakuna mlango, na dirisha ni hii uside na hiyo mlango, hiyo inaitwa back-to-back ventilation. It is not recommended. Tuko pamoja? Kama kwa single room, ukiamka single room, inakuwa dirisha iko upande huu na mlango uko upande huu, hakuna circulation ya air back-to-back. That is not recommended. Kwa hivyo unakuwa chonjo. Haya, kuna watu ambao wako katika hatari ya kupatwa na TB. Mtu ambaye ako malnourished hapati lishe bora. Huyo mtu anakuwa kwa sababu immunity yake ni iko low, anaweza kupatwa na TB haraka. Mtu ambaye ako na HIV infection, tunajua ya kwamba HIV tunasema ni kama mtu na sister, mtu na brother. Ukiona mtu ako na TB, most of the time anakuwa na HIV, but not always. Mtu anapaswa kula vizuri. Take plenty of water, and the other key ni immunization. Immunization ama vaccination kwa wale watoto wachanga. Mtoto anapozaliwa wa mama wote unajua tunawapatia chanjo on the left side. Si kila mtu ako nayo. Hebu angalia kama yako iko ama ilipitika jana. Yes, hiyo tunapatia watoto wote mtoto anapozaliwa hivyo, kwa maana mama ana hiyo kinga ya mtoto kutokana na ugonjwa wa TB. So you are vaccinated because huyo mtoto asipatwe na ugonjwa wa TB, na ndio inaitwa BCG scar. In Kenya it is on your left hand side, and in Uganda they vaccinate the right hand side. Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe wangu. Nikitaka kuwafahamisha kwamba iwapo mtu ako na TB usiogope. Fika hospitali, TB inatiba, you will be treated for 6 months. Kunywa dawa zako vizuri kuhakikisha kwamba umemaliza. Na ukipomaliza unapatwa na TB ingine mbaya sana inaitwa MDR, multi-drug resistant TB, na hiyo haisikii dawa. Kwa hivyo iwapo una TB, kunywa dawa zako for the 6 months, kula vizuri and you will back to normal. Na pia tunapokohoa, if you have a cough, make sure you have an handkerchief.
usiende na mkono tupu. Just have an handkerchief and maintain your handkerchief well clean. Otherwise, prevention is better than cure.